jeshi ya baba, jeshi ya baba. Tuko wengi. Sisi tumechoka na uongo. Na nataka niwaambie kitu kidogo. Nikisema kitu mnasema uongo. Nikisema kitu mnasema Aya. Kuanzia wiki ijayo kila mtu atakuwa na nyumba ya bure. Kuanzia mwaka ujao watoto wote hawatakuwa wanalipa karo. Uongo. Kuanzia mwaka ujao tumetenga. Uongo. Bas. Ndio maana tumesema sisi tunataka kujiunga na chama cha ODM. Baba amekuwa mwaminifu kwa miaka na miaka. Hebu nione kwa mkono. Asanteni sana. Mungu awabariki.